John, unanipata kweli? Nakupata, natafuta network, weleongea tu. Naomba utulie mahali ili tuweze kuzungumza. Na kupiga kutoka gidi kutoka Radio Jambo. Suno, unajua Radio Jambo, Mama Fortune? Najua Radio Jambo. Kwa hivyo wewe unasikiza Radio Jambo, eh? Sasa kuna huyu mzee ametutumia SMS hapa. Unanipata Mama Fortune? Nakupata. Kuna mzee ametutumia SMS hapa anatuambia mlikuwa mmekosana kidogo. Na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Msamaha ya nini? Anaitwa Bwana John, unamjua? Yeye ndiye alinikosea. Oh, yeye ndiye alikukosea? Yeye ndiye aliniambia nifunde vitu zangu niende kwetu. Kwa hivyo yeye ndiye alikufukuza? Yeye ndiye alinifukuza. Maana tulishaongea maneno hata tukaenda kanisa tukaokoka mimi na wewe. Tukaondoa kanisani. Ndio nasema Mama Fortune, mimi na unajua mimi nakupenda. Na nakuomba msamaha, urudi uangalie watoto. Unajua maisha ambayo tunapitia, hatuna kasi timamu ya kufanya. Kama sasa hivi mimi niko mahali napasua kuni. Njoo uangalie watoto, tusahau yaliyopita. Wile kuokoka tuliokoka, shetani ndiye anatujaribu, na tushinde shetani kwa kuweza kushikana pamoja na kukaa pamoja. Halo? Mama Fortune. Nakusikia. Mbona ujibu mme wako na anakuongelesha? Sasa unajua hiyo kuokoka anasema kila saa anasema anaokoka na nikirudi hakuna hiyo kuokofu. Auoni wokovu wote. Yaani wokovu juu.